wamuelewe ni kitu gani anakwenda kusema. Alifundisha wakati mwingine kwa kuona mazingira ya maeneo yale na kuwaona watu walivyokuwa na. Kumbuka Yesu alikuta masinagogi akiwepo. Kwa hiyo alifundisha kutokana na mazingira aliyoyaona maeneo yale. Kwa Yesu akafundisha akasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyeondoka kwenda kupanda mbegu. Zile mbegu zake akaenda kupanda katika shamba lake. Baada ya kupanda katika shamba lake, maana tuseme upandaji au ukulima unajulikana, wakati amepanda ile mbegu katika shamba lake, wakaenda kuangalia watumwa, wakakuta lile shamba lililopandwa mbegu njema ziote ngano, wakakuta limeota vitu vingine. Wakarudi kwa kuhana wao wale watumwa, bwana, hatukupanda mbegu za ngano, lakini yameota mambo mengine, yameota magugu ambayo hatukupanda. Yesu akatoa mfano akawaambia, tulipanda mbegu njema, lakini adui naye alikuja kupanda vitu vyake. Huo ndio ujumbe wa siku ya leo. Tulipokwisha kuokoka sisi, tulipandiwa neno la uzima ndani ya maisha yetu. Tulipopandiwa neno la uzima, tukakata shauli, tukatoka kule, tukaacha kila kitu. Tulipoacha kila kitu, adui naye akaja kanongoneza, kweli umewaacha marafiki zako, umeacha wapenzi wako, umeacha shughuli zako, umeacha vitu vyako, umemwacha mume wako, umeacha watoto wako. Adui naye akaja kapanda neno wengine. Kwanza ukiokoka utakuwa ni mtu wa kanisani. Kwanza ukiokoka utafilisika. Kwanza ukiokoka adui naye akaja kapanda. Ndiyo ujumbe wa siku ya leo. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa tunaona Yesu akasema, anakujaje kupanda adui? Biblia ya kwangu ya kwako, ulipolala, ulipojisahau, adui ndiye alikuja kupanda sasa. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha adui aje kwetu apande vitu vyake. Tunapokuwa tumelala, hatujalala ule usingizi wa kimwili, naongelea kulala kiroho. Haleluya. Unaweza ukalala, ulipolala mtu akakuamsha. Kwa mfano wako Pasikani wabaika wakilala, wakiamshana. Pasikani akiamshana, akiamshwa, unaona ni mbona babaika unanisina? Kwani kuna nini? Adui amekuja kupanda kitu katikati yao. Kumbe aliamwamsha kwa nia njema. Katika kazi ya Mungu tunaamshana. Tunapokuwa tumesinzia, tunapokuwa tumekwenda kinyume na mambo mengine, shetani anafurahi apande vitu vibaya, ndio yale magugu. Akasema wakati tunapanda, tulipanda ngano, tulipanda mbegu njema, lakini adui naye alikuja tumelala akapanda magugu. Haleluya. Adui anakuja kati ya mke na mme. Adui anakuja kati ya mtoto na mama, kati ya baba na mtoto, kati ya mfanyakazi na mwenye shughuli. Anaweza akaja adui kwa aina yoyote. Wewe ukamwona adui, ukamwona huyu aliyekuja ni Esta, kumbe sio Esta, ni adui alikuja katikati yetu apande kitu kibaya, tuzae chuki, tuzae vitu ambavyo havina faida. Kazi ya adui ni kuvuruga mpango mzuri, ni kuvuruga mbegu njema, ile mbegu njema isifai. Ndio kazi ya
wakarudi au wakarudi watumwa. Bwana, sasa tufanyeje? Kama ni hivyo tukamoe yale magugu. Yesu akasema acheni. Bwana akasema acheni sasa. Vikuwe vyote pamoja. Bado tutakuja tumoe pole pole. Maana yake nini sasa? Tunapokuwa kama ndugu pamoja, kama shamba moja, ndugu wa pamoja, kanisa moja, tunaokubaliana, akina mama, akina baba, vijana, tunakuja kwenye kwaya wote. Lakini anasema huyu tongo, lakini anasema jamani, ngoja tusubiri kwanza atarekebika.